in this building in the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Sawa. Shombe CK Primary. Nimeleta mswada na mswada wangu unasema hivi tayari umekuwa published in the parliament. Ni pengine serikali tu ifurute because kuna pesa zinahitajikana. Nasema hivi, kama wewe ni mkonjo na uingie hospitali na wakunyime matibabu, iwe katika hospitali ya serikali, iwe katika private hospital, na ukufia hapo ama umie ukiwa hapo, huyo mtu analipa gharama. Na hiyo tukipitisha na nakwambia wabunge wameiunga mkono, people will be responsible. Hospitali yoyote katika taifa hili, na hii ndio inafanyika kwingine, lazima we must bring it back home. Hiyo mwili wakuite, musikisane, mwili yende isikwe. Wasiweke mwili kwa mochari ni kama itatani kuwa property au plot wawuse. Apana, mwili wachiriwe yende nyumbani. Na hiyo wabunge, najua wataweka mkono.